This guy. Makofi ya kilo tena. Hiyo sio kazi rahisi. Mimi naona gari sita naingia hapa mara moja. Eh? Isanemi gari na ganga ara ola sa tu difurata ni si. Eh gari ya ganga. Makofi, asante sana. Na ningependa kuomba watu wetu wa Isiolo County. Na mimi afanka ndumba. Na mimi viongozi ajili si ujino jan rayaten. Biashara milioni titi da liti mara nkam milioni nyatu. Milioni nyatu. Gozo ndita tante nyatu. Waniwe yose maendeleo si ndufuni waniwe yose besa kake ukeka u oja viongozi ujisi ojat. Amoyo viongozi milioni tiratan. Inoja tuji atasema mimi tazakuru tuna kabila yangu si ni kweli. Ikifika miaka 5 o wa milioni yaide. Akishanguliwa anafanya nini? Anatoroka si ndio? Baada ya miaka 5 unaambiwa wewe ni karayu, wewe ni Wajida, wewe sijui ni nini, wewe sijui ni sakuye, inakusaidia hiyo jamani? Haisaidii mtu si ndio? Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, tumewaumba kwa mataifa mbalimbali, different nations. Na makabila nini? Mbalimbali. But inna akramakum mbora katikati yenu atakakum ni yule ambaye anafanya nini anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na anamtii. Kwa hivyo Allah anatuonesha ukabila yetu haitusaidii sisi sote ni mandugu. Huyu mzee amenifika mkutano miaka 15 nimejahuliwa. Mimi si Mkikuyu, mimi ni Mborana, mimi ni mtu hapa Bulesa, yeye ni Mkikuyu, lakini kwa sababu amenibeba kama ndugu yake ndio naona tuko naye mpaka leo. So mimi naomba nyinyi watu wa Bulesa, mwanasiasa akikuletea siasa ya ukabila katana naye. Wewe mwambie tulikuchagua, wapi maji, wapi barabara, wapi pesa ya shule hapa, kwa sababu serikali inatoa pesa ya dini. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini kama haufuati hiyo, kama haufuati hiyo, wewe unasema ule ni mbaya kwa sababu si kabila yangu, ule ni mzuri kwa sababu ni kabila yangu na afanye kazi. Ni mbaya sana. Igalata gacha. Kaguyara kesu magange targatan. Galatra bingalchi dani. Tala mesito musajid kana gudisa changa bese wan kabdan. Lon tana re tana bese tana muchange kwa ukarimu. Wanati musajid abatu yoyote utatoa kwa niaba ya misikiti ya Mwenyezi Mungu. Hakiba tateti itakuwa rasmi yako siku ya kesho. Zaidi changi tochina sasa lalika. Honorable Speaker Hussein Golich Roba, ili baadaye alike mheshimiwa guest of honor His Excellency Dr. Kuti. Piga makofi. Karibu sana Bulesa, Honorable Speaker Hussein HGR, HGR nkana weka na mifuli mbenu, sengu lishirobalani. Ispika. Kuchin. Ama wa na dini fa makanjira, anijukumu ngudu anirika warka alore. Bita namu walagisisa. Kara namu walagisisa, namu walindula, tika chufis lana. Kawuja kisaba, chuftinu walinyatu. Kawana mtu waliningar. Kawanda sa, tokar kandibi indasani njedu. Amtana fula bibi aita wala getifin. Oja kiongozi kien arabidi kola kanga gari nugor la fanu daba. Warofu mshimali nkadatkani. Kayu hori barsabidi kani. Gafi nupro misa ngaf siyasa. Yote la viongozi siyasa juu wal kabate gafi kwa milion didama warkena kien njedu ni arina arganam. Sirkalele mbibi aita dani ni. Uyan sila gafata wani kutemo wala getifin. Duba kana rabbi gudan naga nubutina. Rabbi gudan goswa jala tutochina. Rabbi gudan goswa anam tuwa ujianam tuwa li inham tuwa tegar tumtochina. Rabbi nukarkarina. Akana duba na nuwebisa. Adu kande mbese wa rabbi gudan nuke nisadike nina. Isani lini achanga. Rabbi nukarkarina akana amduba. Mchango mingi fuladu uganu yamani. Tagari yaudadam. Man
akumuni chofti akum rab fede ta kasi niti koi bo rabbi nara mchango tan faul se mchango tan lo jasim faul mini sa jare mini sa lo jajar wor ke sa dulatulle dambi worat am fefi worni ya dasa wor janna argat kai barabbi wor kasi nuto chin sababu ni muhimu nar wa wakat dura ba ujin muhimu nuduf nefi tayum chango ti mchango amatan katkanuti rabbi le khadanne isim faul tuti isim faul telle ujisun ka kajel chinuti anam sun maf dufe wakti leng nuwe gujirani rampen rampen miskiti kana marron kara duf tana marro marro kara ka miskiti kana chang tana inka watani ni gafa za chiti gaf kara kana chito chine fulam tajida to chin achi takaratan am talameso talle adumne talameso tan akda sahir besina ako jamaro dibinu dum msajid gudda da samit aga kayubeta akasi rabbi ndam bide sanile sani da fe nulle tunum gul te nalle nu da fe nu chu voli no ja rabba kadan janna yana kasi niti ujina ra uji janna barbadani ka jajjaba nuti bas muchangon ka situ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arambele du fo afede uji kejira nami fola warasu njiru khamata dukuba dunya kana lubbo dabe be setan nage set nami mutaki kujo charfanda kujo moku elefodan asante sana shukran asante sana mshimwa haraka ana msira mjole den darmati ni dole den darmane bo imam ke ndese ni base alif shan tamatin jadi sari kawa armi rajara ira mata mbese gesso hona ke assalamu alaikum salam ane ne bule kawa na se udini sina mana gajar na de ti tu tu na tadri yola yola to oga mbese ti ta gege sar ilma ti ko tu fil mana wagalale nabi wo ho tu se tu na de na nadire amma sana na wagalale alif shan Alim Shantama was missing in your head, Alim Shantamati. Sinikisha walindu sinikisha shekwetu imam ya waka mingi sinikisha warini adire kameti si me yole ni wakalatan wari yole ni wakalatan mot gandug gandug na warmat beta na waltini kahid gandug beta imam tay alif shani sinikish geso fula lewa santi sala jazakallahu khair wagi jaza sani tachi warga baba ganjuba shek duba Asante risala Sheikh Duba na Sinikisha. Asante sana. So I want to present the contribution from the committee members. Besen tunin imetoka kwa ilmanum kenka arda hama krefu mheshimiwa kuti makadae kanumchufati armabas nunchufti kesumjir hagasi makasobne hinjen so mchango ni committee tensuni ka ilmanum kenka arda kana 1.5 million Niro ndagetanini
million tokof alif dibishani kawari arda wari asanagar tankun duwa qayde gabas agda sarqda fdiro merkda arksunu vida ujirtan merku vida agda sa amma dananini shilingi elif kum kudani tisindikiza me na mida na kanata na agda sa Sasa. Mapapi. Gegesa, gegesa. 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 Committee. Gegesa. Gegesa. Ah, mheshimiwa Boku, mashallah. Shukran. Shukran. Committee gegesa. Gegesa. Wapi? Haya jama. Committee na sindikishwa 1.5 million 1.5 million committee jazakallahu khairan shukran ifudu min kamatina shaydani sani wadin imbadda kiralen nabda bek sininjerin shaydani wani dikon kunu hasin chain sinjera wani dikon kunu hasin chain jabe shaydani tashkili sanna jazakallahu khairan committee na sindikishwa mzee guyaduba afara budda sikeni atilen da mahara budda committee gurdo ya la urwa sa sindikishwa jazakallahu khair jazakallahu arkale ga samani sewada arkale kana tamo mese tawasan si yo ri wule sa ulana kama kam si wale sa arkala mahara kula durka yarja abu kesuku mahara siwe ka gabaran riga wese hoge fefana eger wese uke suku kariu chike kai asanteni sana committee members sasa tunaelekea kwa levo ya pili naim nanjere adani mtiju salad watu buru kumkudan salad watu kumkudan umar garo karihejir kumkudan umar garo kumkudan Managing Director Environment Nema Kumkudan Makofi Senator Abshiro Kumdidamat Makofi Besen tunamke jirti amtana chama siterga tunagan Tiyalen Kumshantamat Makofi wano kile refu kadat kani jaskin kadat okile nikadat shegin kadate lafa lafu wakfinu kendet alafsu yabas isanin komite wala gafada alafsu ntiyari tiya halala egaruri chari akasu kubasani chufi lafa base 200 by 200 meter Asante sana mheshimiwa. Beto na dafa Ali Mshatawa wa Kombi. Wa Kombi. Haya. Sasa tunataka watu wa Nairobi kiongozwa na leader of majority. Watu wa Nairobi leader of majority. Haya mheshimiwa Mbadi ya 50,000. Mheshimiwa Komu wataka kwa Alidida. Alidida gafu durbeta alisafu ya ene amna. Ika hama dali. Ata kweka 50,000 kwa simu. Komu, mpigeni makofi. Aya, Chief Officer, Environment Water 100,000. Makofi. 150. Uyu mzee amenilea, Chief Whip yangu ya majority 150,000. Makofi. 550 COT. Family Khalif Buko, 550,000. Chief Officer Health, 200,000. 100,000 MD. Director ya Nairobi Water ametoa 1,100 na amesema MD yake atatoa shilingi 1,100 ingine. Makofi kwao. Wali makofi ya speaker wa Nairobi, 100,000. Haya, ameleta shilingi 1,100 kutoka Major Jen
mchango ya mtu anaitwa SG Mwangi ametoa 50,000. Makofi kwa hii. Niko na mtu anaitwa Architect Abdi Ismail ametoa 150,000. Makofi. Niko na chairman ya Has Petroleum ametoa 500,000. Na iko director ya Hasa ametoa 150 ameweka kwa simu ya Alidida. Ndio. Na CEO ya Hasa ametoa 50,000 ameweka kwa simu ya Alidida, hiyo ni 200,000 nyingine. Asante sana. Mimi nimetoa 1,500 na Governor Sonko 1,500. 1 million shillings. So waje tuhesabie pesa ya watu wa Nairobi ni ngapi, alafu tuone governor wanazunikisha kwa ngapi. Ali vile tuhesabie. Tuhesabie kabla ka tuhesabie kwanza. Thanks kama nimeona. Bora. Watu wa Nairobi wametoa 3,254,30,000. 3.2. Alafu Mahad Shekamu amesema ata pledge 135,000 na andikio mita mchukulia. Asante sana. Pledge yake hiyo andika hiyo. Asante sana watu wa Nairobi. Makofi. Makofi. 8 million. Hilo makofi. Makofi. Wazi watu wa Nairobi wasikie. Watu wa Nairobi wasikie huko. Mali wanakaa wasikie. Jazakallahu khaira. Asanteni sana. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Burudi Ram Million Sadi account ke kenne Rashid Ismudomne. Ahmad Sadi Gubada ra 3.3 million. Kesuman ufte nani? Abawara abakarai. Dasa. Aya madana uri. Salamu. Ama uri kika ufisa chufti kanusindi kizuti. Mheshimiwa Speaker. Speaker ni shilingi 1000 ni baadhi nugege saa idara. Abdi Duba na maslala te arfayani tislandu fa tiko karana duku bere boruka udadabe shilingi 1000 kudani ni le nusindikiza. Aye, asangal malen 1000 kudani nusindikiz. Barakallah. Aye, waziri ni agriculture 1000 didamati nusindikiz. Barakallah. Kumshan. Aye, rukyan kumshani nusindikiz. Barakallah. Bas. Aye, Huseni len ilman armati 25,000 in Huseni. 10,000. Waziri Eregai 10,000. Makofi. Asambagaja. Ndoto hapa. Asambagaja gurbaki ya nimbeka. Haga. 30,000 shilingi 1000 dola. Yadala. Alivana sindikisha. Elivlama ni galgalo kura no sindikisi nile. Bas. Me saurila valeri rubu sam bas. Asi sabe lo río, amar arma.
Mati sabi Suleiman. Hak suni sabi tana mata ni nendere. Eh malu wili ni. 30,000 na gapore na terapura. Ibrahim Ali.